zamani wakati nilipoanza kuvuamia bahari yetu ilikuwa imejaa viumbe vya bahari. Kwa maana hiyo nachukua muda mfupi tu kuvua samaki halafu narejea. Kama kuanzia saa 2 hadi saa 4 5 hivi narejea. Samaki tele ndani ya ngarawa. Hali ilibadilika kutokana na kutumika kwa bahari kwa mavuvi yasiyokubalika. Tunaita hivi sasa mavuvi haramu. Kama kuvulia nyavu macho madogo, kuvulia kwa nini hizi vibomu vilitowesha samaki kweli kweli katika bahari yetu. Wametoweka kupindukia. Kutoweka ukubwa mno kwa samaki hapa bahari yetu. Hivi sasa mavuvi yenyewe tabu tabu tu, inaanza kwenda baharini we saa 2 za asubuhi hadi saa 10 ndo narejea. Wala mapato yenyewe ni machache tu. Wavuvi wake wengi walikuwa wanaamini kwamba samaki hawazaliani. Tukiambia wanazaa, anaambia ha, wanacheka. Anasema Mwenyezi Mungu ameshusha. Hasa kipindi cha mvua anashusha samaki tu anakuja wenyewe. Kwa hivyo hata wao ambao tumeyatumia ni kidogo sana, wana wengi bado. Kwa hivyo miongoni mwa haya majukumu yangu ni kuwaelimisha wanajamii waweze kuzifahamu umuhimu wa hizi rasilimali za baharini, zina umuhimu gani na njia gani tuweze kutumia katika kuzivuna hizi rasilimali. Yaani tunashirikiana pamoja na jamii katika kulinda na kuhifadhi rasilimali za baharini. Na kwa sababu wale ndio watumizi wakuu na kutwa wanatumia ile rasilimali. Kwa hivyo lazima tushirikiane nao ili katika kulinda na kuhifadhi. Sisi tunaweza kuruhusu baadhi katika conservation yetu, tunaruhusu baadhi ya uvuvi ambao ni hali ya kufunga tunapata kilo nyingi. Tuse, maana si yetu tunachukua takwimu alimzee ndio mnazi jumlisha zikawa kama kilo 100, 200 kwa sababu si kuna tuna nini watu wawili ndio tunaochukua zile data. Na ukatoa kuwa hatujafunga hazina timia tunapata kama kwa bavua ya kilo 50 kwa siku 8. Ndio wengi kati ya wanajamii wameona faida yake. Kwa vile kuna harakati hizi za mradi huu tunaoendelea nao wa kufuga pweza. Unapomfuga pweza katika harakati ya au kumfungia pweza kipindiki asivunwe, mle mnakuwa mnaingia samaki wengi, mnaingia na pweza wengi, jongoo anakuwa mwingi. Alaani kila kitu ambacho kinazalishwa mle kwenye bahari kinakuwa kingi. Sasa ule wakati wa kuvuna kila mmoja anajiwekea malengo kwa sababu nitapata pesa nyingi, kwa hivyo mimi ninunue motorbike. Nikipata pesa nyingi ninunue basketball, nikipata pesa nyingi ninunue shati moja na koti nzuri. Au mimi nikipata pesa nyingi nijenge nyumba yangu nipate kukaa vizuri. Kwa hivyo inakuwa ni ule ni mradi ambao amefanya kama mtu ambaye ameenda kwenye shamba lake, anaotesha kisiki cha mhogo au anaotesha mazao, anajua atakuja kuvuna. Kwa hivyo huu mwambao ina maana umetupa taaluma nzuri zaidi ya kujiwezesha sisi wenyewe bila kuwezeshwa. Hapo mwanzo ilikuwa watu wanakataa, wanasema watakaopatikana pweza ndo hao hao kwa kawaida. Lakini tulipoanza kufungua wale pweza kwa siku ile walikuwa ni wakubwa mno, ambao kwa kiasi kwa muda mwingi sana kama hawajapatikana. Yule alokuwa hajui kuchokoa kuwatoa pweza kwenye bahari, basi alikuja zake amepata wawili tu, anasema mimi tena sitaki kazi, naenda zangu. Maana ni jambo la maajabu kabisa, ilikuwa kama historia. Hivi sasa toka kupata hawa wataalamu wetu waliokuja hivi karibuni, bahari yetu tunaona inafufuka kwa kiasi fulani. Mapato yanapatikana, viumbe vya bahari vinaonekana, kwa maana hiyo ipo afua kubwa mno. Tunapata faraja ndani yake. Na tunawapongeza sana vijana wetu.
pweza wanapatikana wakubwa mno. Mimi mwenyewe sijapata kuwaona awamu ya mwanzo tulipoanza kulimbika hao pweza. Walipokuja hawa wataalamu wetu wakatufundisha namna gani tufanye katika bahari yetu, na tukaanza awamu ya mwanzo kabisa tulilimbika sehemu hii tuliyokuwa nayo hapa. Tukalimbika sehemu sikubwa mno, lakini matokezeo pweza kama hao mimi sijapata kuwaona toka udogo wangu hadi kufikia makamu haya niliyokuwa nayo. Pweza ni wakubwa mno. Maana kama unamchukua ule pweza unamnyanyua kwa mkono kama hivi, unafanya mkono wale ala karibia chini huko. I have never seen before.